kia kwamba wenzetu ambao wale tulifanya na wao kura wakati ule mwingine wanasema wako na siri kubwa sana juu ya G2G, maneno ya fuel, na wamesema wako na dozia. Hata mimi naungana na wewe mheshimiwa Ndindi kuwapongeza sana. Mheshimiwa Raila alisema ako na dozi atapeana vile mafuta imetembea hii dunia yote namna hiyo. Lakini mimi natofautiana na mheshimiwa Ndindi kidogo tu nikimwambia mimi nataka hiyo dozi, lakini sikuwe tu juu ya hii serikali. Hiyo dozi ianze na ile serikali ya handshake. Aseme ya kwamba ile wakati walilipa subsidy, ni kampuni gani ilikula ile pesa mara ya kwanza, kampuni ya pili, ya tatu, alafu afikie sisi. Asiseme ya saa hii ajisahau yeye na yeye alikula hiyo wakati ingine. Ndio tuweze, unajua wakati umejaza tumbo yako, ukiona mtu wako njaa, akisema yeye ako na njaa, unafikiria yeye ni mwenda wazimu, kwa sababu wewe umejaza. Ni vizuri tuambiane ukweli. Hii maneno ya subsidy, maneno ya fuel challenge na wakati subsidy ilikuja, ilianza katika maneno ya handshake. Tukiongea hii shida yetu ya G2G ya saa hii, yenye serikali inajaribu kujikakamua ndio iweze kupunguza bei ya mafuta, tafadhali tuambie pesa ya subsidy ya last handshake ilienda kwa kampuni gani, nani alibenefit, kwa sababu wananchi bado wanalipa hiyo deni hadi wa leo. Hata saa hii kwa supplementary unasikia imewekwa 4 billion ya kulipa ile madeni ya last time. Hiyo deni nani alikula? Kwa sababu hata sisi tuko na hiyo dozi ya commission, wale walikula commission, wale walilipwa kampuni zao na wako hii Kenya. Hiyo ni vizuri tuambiane ukweli. Najua jana nimeona mzee jirani wetu hapa akisema ako na dozi ya next week ya maneno ya G2G program ya government ambayo inaangazia kuleta bei ya mafuta chini ama gharama ya mafuta chini. Na mimi nataka nipongeze yeye sana kwa kusema next week atasema maneno ya fuel na especially hiyo G2G government program. Sasa hawa watu wa opposition wameshika kazi yao kabisa. Kazi yao ni kukosoa serikali, na vile wanafanya kukosoa ndio mzuri zaidi. Ile tulikuwa tunatofautishana nao ni kusema unakosoa serikali na kurushia Mkenya mwingine mawe. Mimi nawashukuru sana wameacha mawe, kwa sababu ukiongea maneno hawezi umiza, na maneno haifanyi biashara ya Wakenya ifungwe. Mimi ningewauliza waendelee na hiyo kazi ya opposition. Na wakati tunataka pia tunaweka mikakati yetu laini kama opposition across the world, opposition must always fashion themselves as a government in waiting. So wakikosoa serikali kwa sababu ya maneno, ni vizuri pia wanakuja wanasema sisi tungefanya hii ndio maneno ikue mzuri zaidi. So tunawakaribisha waendelee na hiyo kazi ya opposition, na wasiitikie tena kurudi kwa streets kurushia Wakenya wengine mawe. Na pia nashukuru sana rais wetu alifanya ile state of the nation address, na hakudanganya Wakenya. Rais aliwaambia Wakenya kwenye nchi iko, kwa sababu nchi ni yetu sisi wote. Ni vizuri tunaelewa kabisa nchi ya Kenya iko hapa kwa sababu ya this reason and the other. Na pia nashukuru sana alieleza haya yote nimesema, yale tunafanya ya ukulima, yale tunafanya ya viwanda, na yale tunafanya mengine ya kupeleka uchumi mbele. Vile nahakikishia wa Kenya kwa zile nadhifa tunashikilia, we'll do our best to push our economy forward and our country forward.